ivyo ivyo ico kibazo kimbarize Lolilo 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 kuya kuuliza hii question huyu bila mogopanga sio mogopeni bakiri bazima barafu oya ni bara ne Brazil ni organiza buri munsi competition barayitaga sa barayitaga barayitaga batu ni bazaje imba pri muziki benye benye bajengea mtudio kama mwe benye baje pambana mugabo ntwari muri competition nari muri competition wabaye wakangara jewe eh kwa zero Nga jesi ndo muskwairi. Harivyo wii itagaruri gwari ndo mbazia. Ndo muskwairi jandu mumizilma. Urumu mtrai kwa? Ahanyo andisha mahera. Mimi ni kwa binafsi me ekonete ni entreprise. None ngaya andisha mahera. Ekonete ni entreprise. Marangaya unu musi. Indi. Wewe. Kwa mwiki gani? Mwenda wii gani? Wee. Mwini maka ni kupatela. Suko na ingiza era mu YouTube. Tukutu kini mutu. Sio unaingiza era mu YouTube una katara. Ikonete nayo. Ikonete nayo. Uliingiza nini? Muziki wako bila sisi utafika wapi? Wewe. Wewe ukanisaidia mimi muziki yangu. Jua nini? Alicha kufaga bimeku. Uko siri. Nikufima. Eh. Nilizofa bibaye. Tushagaa hela. Unafika lare mshaisha mzee. Tushagaa hela. Mshaisha. Ela imeisha. Ela imeisha. Fenga ziko wapi? Imeisha. No, mukatre milioni mimi niko na pare yangu. Kwanza. Moja. Ulikuwa wapi? Katre milioni divise par tout quoi 21. Bidondo 21. Uliyamu nani hii? Ngoja. Sasa tuko tunasinye. Yaani leo nasikia timu liita hata wajora atepe mazembe akuja kuwachezea. Ah, atepe mazembe nani? Sio ni wasanii tu. Wana. Sasa hewa bora tusua. Sasa mdivisio. Ni message. Kama ndo nimeleta hizo cheze. Mugardie. Basamisi je aba DJ. Ndibona kwa ari umugardie wa Rukinzo Premier Division. Ule iko ya ndio nkubu tumuhamagaye tukamubaza na pitch ntazi byarivyo no shaka ko yambara mimi va boka akini utakutana ukuvata eh bana acha kutu acha ule filme be hivi ni shaona mwe iko na franga baisha tayarishia na ukucheza ah sikucheza miliana matope sikucheza juu ya mvula singecheza mvula ningelobana baririm si tulinganga trans vraiment barko barashira ndirimbo za banyamahanga c'est pas bien DJ bako DJ mwe ntapiga anza kubadilisha na kofu uko na bisikia eh ba au kuna bisikia eh wako wanapiga za hiyo tugari hata DJ Sasa Rome unakimbia Lolilo anachificha bana ule anakimbia Lolilo ongea kweli ah mimi nilimuuliza ule nani ule nani unaona itwe tantu naikumbuka najua wewe nuri hauko mnafiki uraibuka eske bona yuko ibikoga byaba bikiri ndaramubaze yuko zijya nguvu bakoresha kijya gihe ibikoga byaba bikadushikira zijya nguvu bakoresha ujya mwanya zatakariye ziracyahari ni bakiri bazima barafu oya nti barapfa mugabo ibikoga byabo nitubibona eske turabibona eh ego birahari bijya nye nubona izahe bijya bikogwa nye nubona eh eh acha izo Lolilo ali abakugutere zamani mluka nafanya icho giwiro ari hanze wewe eh igecha talent show eh ulikuwa injo kasa nagombania ama moto haukwepo eh nimekuwa gapi ah urukosha enda nari nga moto ya mbere ni atwa efizo atwa efizo eh mugabo ntwari muri competition nari muri competition wabaye wakangara jewe eh kwa zero kwa zero eh okay Lolilo wewe wabaye kwa zero kijya giye sivyo wachugira feelings meze gute bijya bintu racyabibona nono biracyahari hehe ari competition route hariyo nani yahi ubunyene mbuzi ubu ne Brazil ni organiza buri munsi competition barayitaga sa barayitaga barayitaga batu nyabaje imba pri muziki benye benye bajengea mtudio kama mwe benye baje pambana ah ngo kingine kitu Lolilo mimi niko na swali moya nibijya nyene simba ntare eh biracyahari uri mu basande bake bafise umuduga Lolilo oya je ndya ke eh aba basi nikurize basi Lolilo kitu kimoya naza uchokozi ah sio uchokozi ngo nikurize basi Lolilo mimi nimekuwa na live kuna nini kuweko bank kuna nini kuweko net leo eh tena vile umbere direct vraiment na usinisumura jo wewe na kuogopaga sababu ndio abaswahili tuga baswahili ari gisanga tugora rega ndo muswahili rega je sindo muswahili harivyo witagarura igwari ndazi muswahili je ndo mumizilma uri mumizilma ariyo difference umuswahili ego ego basi acu uri mumizilma mugabo wakure mu buyenzi avaye kuva ingozi wewe mu buyenzi wakuri hehe mu buyenzi no mu buyenzi ni hehe sasa twende mu Burundi ni mu Burundi ndakubaze kibazo gito sano rero mimi nataka nijue kidogo about ju mazinyaka myinshi mwidogera makampuni itazo patage maji ivyo sijeo ninde abandi ba arumvise rero yidoga ngo kubyerekeye amakampuni eh
Salo mbona wakati wa primuzika kukupatia gadiri na wewe? Na maze kuinjira muri primuziki inchuro zitandatu. Okay. Ile diri ya ekonete ya kuenda kunapiga pa ile diri kwa aji? Ekonete ya hii. Sinakuwa ndani wa live nurugira ngo weekend show. Nani nitwa ni live sino seno man? Asa bari bari kupi ile contract kwa. Ahanye wandisha mahera. Umva. Mimi ni kwa binafsi me connect ni entreprise. None ngaya ndisha. Connect ni entreprise. Oya nawe ni entreprise. Kugira awe ni entreprise. Sindavyasi mgashe kama na connect. Gatwe kawe uri mu entreprise. Na connect ya gwa mahera ngai kugira ugende ku branding. Wewe wa marangai uno musi. Inde. Wewe. Kwa mu kigani. Ugenda we gani? Eh. Mimi makani kupatela. Suko naingiza hela mu YouTube. Tukutukimu. Tu unaingiza hela mu YouTube na katara. Eh, ikonete nayo. Eh? Ikonete nayo. Uliingiza nini? Eh? Uliingiza nini? Nini? Mimi nakwenda kupatazana na bafana ba. Mimi nakuuliza na wewe suko naingiza hela mu YouTube. Basi hela mu YouTube. Ningeneye kumenya inyungu za ikonete zatumye wewe Lolilo ugenda. Ukamara umwanya wisigura. Inyungu zawe kuri YouTube. Je inyungu zanje nuko wewe Lolilo uhereza message abafana ba. Yo singeneye kuma iyo message ko ndayishika. Makura uranyikuye. Ndaikoresha hani eh kuri connect ngwe connect mu muziki yangu na message na watu wangu ku muziki wako bila sisi utafika wapi wewe eh wewe ukanisaidia mimi muziki yangu jua nini alicha kufaga bimeku uko siri kukupi ma eh nilizofa bibaye urazi kuberiki eh kubera nunyandikira nundihirira menda upibia nda upartage au ni partage uko naingiza hela wewe eh unaingiza hela yako wewe haujanipatia mwa 5 nimlale ma nisikilize au haujanilipia studio haujanifanyia video mbona unanisikia niko nakupata sana wala ta kwanza nafikiri hata nyimbo yangu angeaje kuiona moyo nishaiona zote ndara ndarira eh mubaze mumbarize yateza kubija moyo Lolilo umeshindwa kucheza mpira unapiga swata milioni 2 leo mumbarize shapigisha ndakupiga swata jumuziki tunatoka mpira tunaiko ni mpira Lolilo ya kugawa bona mpira wagenze gute mpira wagenzeneza cyane niko abadije bakunda na abadij na bacura ranzu bunye ni peace and love ariko wapunze kumwaka kwa sababu hapana peace love ya vishuna na mali ni peace and love ya huku Lolilo kidogo Lolilo pako problem na hapa baimba karaoke ndio kwa namuliza Romeo baimba karaoke kwa juu eh bavuzi ndirimbo zo hanze ni vile kwenda baba Lolilo ashambira ati we mubaze Lolilo kibazaho kiri Romeo wagenda ugwasanga hajya yambwiye cyo kibazo kibaze Lolilo ati kuko aba DJ bazo kiranda aje ndaririmba karaoke oya barimbizi ubobo eh bobo ndo mu murizane nabo ah si jusa wabiki do amenituma kwako Lolilo amenituma kwako Simba na mimi nakutuma kwenda kaongea na wenye wanachezaga karaoke pako vishulo amenituma kwako Romeo Lolilo nabo kule amenituma kwako minyishu tumarizane Lolilo za mtu wa makura Lolilo eh ukimya makuru si vyiza Lolilo kutugire kwanza bwana pande kwa shapo ndo sound iko fresh itakuwa fresh poa sana sound ni yao afu tuafora hivi bwana DJ Pro sana kuwa sasa Pro iko wapi njoo kwanza muri angwa kwanza ageuza tuwa mnani tuwa biko wapi uko fresh sound ya angwa kwanza ndo wewe Lolilo hata ila Lolilo hata ta wapi uyemba kamera tuwa 5 sasa sound iko wapi au sound ni hapo tutaongea sana muziki sana nini tena na na match sasa match tunataka tukuulize kwanza ela ya YouTube unakulaga inaendaga wapi unakuja unamuuliza big iko na nani mbili hivi online ela ya YouTube inaenda wapi mbili zote wengine watatu anasimamia mtu wa hilo inatakiwa mume mnatupa hela mkitufanyisha interview alafu platform show nayo tupatie hela kwanza tupatie hela hii sofa ina mtu anashika nayo maswala Ingiza atujize hela kwanza. Unakudanganya si. Na ule mwenye kwa na firme na wewe tunataka hela na wewe dirisi. Usha kamera. Usha kamera. Usha kitoko wapi? Usha kamera. Usha kamera ndugani. Alipata hela. Hii apilikuwa ku match hapo. Mzee match unaje kwanza wewe? Hapana ya match kwanza mtuambie hela hapo mnaiwekaga mwenye. Sasa wewe na sukura Simba Gang TV. Ya wapi? Sukura Simba nani na Lolilo Simba. Ya wapi? Unasema unataka kufungua TV mzee. Eh Simba Gang alisema. Ulisema? Ile mimi nimefungua ni nyimbo zangu za zamani tu na vitu vyangu tu umeshaona akili mbili lakini eh na maujoya anakoja rimo ya koji nadhani ulize huyu hapa mwana akiko na mbili lakini uniko na mbili huyu DJ Plo wewe iko na Simba Gang DJ Plo na platform show ehe mimi nakuacha na wasa
I'm going to go to the house. Banipatie kwanza franga. Wewe kawia wewe, ulikuwa wapi kwanza? Banipatie lazima yafika. Bar gari essence ni shamba barabara. Ona mwambie mwenye kona franga nipatie franga niuze essence. Paga gari. No mu 4 milioni mimi niko na pare yangu. Kata ni ulicheza kwanza, ulicheza. Basi pana ya kucheza, ningecheza. Ulicheza. Aje, tena franga yako ipo akupe. Bakupatie franga yako. Mu 4 milioni zangu ni safi mimi. Nishapiga kwa kile kitu kama ulao. Kwanza. Moja. Ulikuwa 4 milioni divise par 2 kwa 21. Bido na 21. Uliyamu nani hii? Ngoja. Umezeneza. Sasa sound na wewe. Kwanza aenda. Ikaje kukumwa sasa kabisa. Gari kwa api? Wa Trino. Trino. Sasa unaitwa pale mzee. Si ndio shoja wale wote. Sasa ngoja hizo franga ziko wapi? Mzee, tutagawa hela. Nimesikia franga, mimi nakuja kufilme tu komba. 4 milioni. Rega, aona unaweza kunita pale nikasinye. Ukasinyana naye na Trino? Mko mnasinye wapi wewe Trino? Mko mnasinye wapi? Mimi nimekuja. Ona, mimi nimekuja hapa kutafuta komba. Wewe pa komba? Wewe rega tuma maojo. Sasa mwa tembe kuti. Twese. Wewe machi wala kinye machi yeruka wewe. Ugaruka ojo na wewe. Wewe machi kwa ngojo. Ah, franga ziko wapi? Nani kwa na franga? Franga siko ndani mzee. Nani kwa franga? Siko ndani. Hapo karatasi pale tunasinya. Hapo karatasi tuko tunasinya. Yaani leo nasikia timu lita tawa jora tepe mazembe kuja kwa chezi. Ah, tepe mazembe nani? Zuri wasanii tu. Wana. Wasanii tu. Mbona yeye amecheza match ya ile sio ndio nimeona leo? Ah, sasa kama anaumwa. Leo naona match kama ilikuwa kiprofessional sana. Leo palicheza washuere. Yaani wasanii ambao ni washuere. Washuere? Wewe kijana. Unaona tulifanya erere? Wewe simple. Njoo kwanza, simple ngwano kwanza. Njoo ule simlimchezesha ule. Ah, si ni very professional ule pale. Ule si ni professional ule. Ule si premier division. Mimi nacheza mtu wa same division. Ule ni namba. Sasa bora tusua. Ule same division. Ule message. Kama ndo nimeleta hizo jezi. Hizo jezi. Na uli cheza. Ndio nini sasa? Mimi hizo jezi nimezileta. Eh, na walaki. Do film danka ala. Ni nani? Ni fana? Ni fana. Asio fana ni msanii, ule cheza. Mimi ndo mwenye mando kapteni video. Isi bana Idrisa. Unaona botine lakini? Botine sio iona ndio ile pale. Botine ya euro 300. Kwa ile gwana ile ifunga. Sempo. Lakini ule anaimba wapi? Uliona zile santre zangu? Sema saiko na hitting ngapi? Soka karaoke. Saiko na hitting ngapi? Wa karaoke kwanza watu zake hapa wanampendaga. Bora surabe vizema. Oya, harindira. Ajira tsari ona akinye bakinye. Ina ipona kuteje. Mubase. Mubase. Mimi nataka moyo. Sije niko hapo. Idrisa. None wewe ubaza gute ko musana afise hiti nyinshi mugare. Hatu mukibuga ne. Mubase. Mutubarize ibibazo. Wewe kwanza makweli sije. Eh. Pako wa DJ ubwa mbere kugira zindi matches ziwe kwanza pale anza kwanza ya kusema au nyimbo zetu wazi play ndio ilianza sawa pako post ni monaga msanii mwenzenu akasema na wakaraoke nyimbo zetu afai nini hawazichezi sasa bro ule mwenye hawaimbi makaraoke achezi nyimbo zenu mkaraoke asipige kazi pigwe live londa nakuja kuwafungia kisha nyinyi mko wanafiki kwa ndio mnamtetee eto nafungia gold haimbi nyimbo zenu karaoke kana imba nyimbo kama ni za wanani ah si msanii za watu wa Pakistan ni msanii mtu mkosoe ah ni msanii inabidi tumkosoe inabidi tumkosoe ni msanii haimbi nyimbo zenu haimbi lakini pako ndogo ndogo anaimba za zamani sasa tufuze kuimba na hivi mpya naambia personal nyimbo za sempo ah tunaingia bora hizo utasikia buja flavor simulize mwenyewe unatuliza sisi ah sempo nina zile personal nyimbo za parini amgire ndini nyimbo za warunda nini zige nyimbo za wapi anaimba nyimbo gani za warunda sasa ngoja. Sisi tunasema mbona unajipunguza? Wewe ni DJ, mbona unawasemea sana? Mbona unalika sana?
Naona vai eh sound iko hapa. Iko wapi? Iko wapi? Sound ni hapa kusha. Mnamjua. Ngoja mimi kama nijibu. Wewe sawa njoo. Kimbia niko hapo. Mbona kuberi kugu muvuga sempo sana. Ni wewe wenyewe wa mwanzo. Nagira ndakubaza. Nagira rimba karaoke arimba. Sawa. Mugabo n'umugabo n'umuririmvyi. Arimba z'abanyamahanga. Hamana nagira ndakubaze ujya mu gardie. Basamishije aba DJ. Nubona ko ari umugardie wa rukinzo première division. Ujya nk'ubutumwa magaye tukamubaza na pitch. Ntazi byari byo. Pitch ntayazi. Yo tangara mugabo sempo ukimwita umwubwiye zana microphone. Aratora microphone araririmba. None se umuririmbyi. Kandi simaka rimbi ndirimbo yanje no. Nayo rimbi ndirimbo ya icon. Nayo ndirimbi ndirimbo ya chancho wa miss. Nipo ya icon. Ya chancho wa miss. Ngoja. Nipo ya icon manake. Ngoja. Sasa bazuri ndire none. Bazuri ndire. Maka rimbi ndirimbo ya icon. Oya ya chancho wa miss. Ya chancho wa miss. Uya umviriza ndakubwira. Umviriza ndakubwira. Ndaje numvise. Ndatafuta miliyoni. Umviriza ndakubwira. Nashobora kuririmba indirimbo ya Akon cyangwa ya 50 cent adafite ubushobozi bwo kuririmba indirimbo yiwe 1.3 yiwe safi trino wese ukona atakumache ya kwanza ya eh mimi ni kwanza na mimi ndo kapteni hao ndio ukuo mimi nilikuepo mimi ndo kapteni au kuo mimi nilikuepo au kuo na wademo afu unaona mimi niko sioni Akaona machuchuko kama unataka kumuuliza ulimuona Gentino alivyocheza moji anajua muulize kwanza muulize akwambie nilivyocheza mwambie ule asicheza vizuri mwambie nasikia tuko demo ya Bidondo umesikia mrudilie mwambie anisikie kwanza mrudilie mwambie acha kwanza useme mwambie ndio shauri nani mwambie kwanza ndio shauri mkali muulize ndio shauri mkali tuko demo sasa va ya jatambai ya ambai nonsha kako ya ambara guti nonsha kako ya ambara guti nuona kako ya ambai nonsha kako ya ambara guti mimi nimevaa boka lakini utakutana huko vata eh bana acha kutuacha una filme bei eh DJ sasa nakufanya uje hapa ni kitu gani nilikuja journalist yako via Bidondo journalist niko via pesa shamo eh Bidondo anakuja kufa kuga pesa da akucheza kwa mama Ya leo mazee. Wala naambia eh. Wewe biku mesikia tu ameniambia jeti. Ameniambia ile. Eti. Alisema maji ile. Alisema go. Eti aje sema. Eti. Eh. Ulisema aje? Ulisema aje? Eti. Au sema. Ile ya coffee. Ulisema. Eti. Hakuna problem ndaikata basi ulisema aje. Ndaikata ulisema. Ulisema kitu. Ulisema eti ku. Ulisema kitu. Asta ndaikata. Wewe Kasi na mwazo sije kana. Na acho Mungu igira kwa. Sasa ni bon. Umezeneza. Ni bantu bora kwa mimi. Ba? Mimi bantu bora kwa mimi. Bala. Oya ni hapo. Eh, naambia ona Bidondo. Bidondo. Na Bidondo nasikia unaona umekuja na hasira sana. Ah, sio hasira. Eh, nasikia milioni umezisikia akasema. Eh. Ana acha kambuka yoga na Bidondo. Eh. Ah, ngoja kwanza Bidondo. Eh, najua kwa na bibi sikia. Au ya imo mpira tu. Bidondo eh. Afu Bidondo ndio kuna problem esta mtia. Ajulikane huyo. Niambie sasa, ulikuja na hasira? Hakuna Bidondo hapa. Ni demo ni ajulikane, sio hata ajulikane. Wapi demo? Demo gani? Sina demo niko simu. Sina nani? Niko peke yangu nani? Na ajulikane. Sasa Bidondo, umekuja na hasira. Eti milioni ziko wapi? Nishaona mwiko na franga baisha tayarishia. Na ukucheza? Ah, sikucheza niliala matope, sikucheza juu ya mvula. Singecheza mvula ningelobana ndugu yangu. Eh. Sasa nani Bidondo amecheza? Niweza hapo. Ah, niko naomba hela. Acha kupa zako. Sasa mimi swali lenye liko jua nimekuja na hasira. Ah, hasira. Bataku nifuruga mkichwa kidogo. Kweli kinoni? Eh? Kweli. Mbo, ah, wakati nilifika kila mtu alikuwa anajifanya safari ya yupe nye lare iko. Eh, lakini hivi vitu vishaka. Sasa ulifuata lare au ulifuata kuungana wa DJ jua cha nyimbo zangu? Wa DJ na nini? Fo lare baitie pale tukunywe 4 milioni mingi. 4 milioni mimi nani zipana kwanza? Simu yuyu. Au muyu? Sasa mbona umekuwa uko makali sana na ukucheza hata? Makali ishaisha mazee.
Niko poa. Uko poa? Poa zaidi ya poa. Okay. Mzuka sana zaidi. Mzuka sana. Mtu mzima hapa ATV Buddha. Buddha TV. Eh, Buddha TV. Nisha change. Mimi nisha change. Mimi nabadilisha Buddha TV. Eh bwana Buddha TV. Eh, akini Bidondo wewe kwa wewe mnyima kipindi sijui tukatoka for iki. Ah ah, wewe ndo uko nitafute. Twarambiye ngo ndakugwane ko ngo nina kugwa ko ngo nkubuye ngo rimwe iko ibire ndakuguye ko. Kandi bazeye ko ndakubaza byose. Mama misimagi journaliste kipindi. Kweli ki? Eh. Gido bizuvuga kirundi Bidondo bizogofasha. Nacho ndazi kirundi ndazi kuvuga iki. Undi ariko ngaha urabona ko turi muri ibintu byinshi deja ni sofa mu Swahili menda kubaze Bidondo wewe na bien filmé mwamufike ku bintu byose bibi yamabikwegeka ko na bifuse avuze nk'umuririmvyi akundana n'abamaraya avuga ngo wewe sina mu bifu nabo bapeti eh abo ni bapeti basi mwache maneno okay nani Bidondo afu uko na miaka mingi sana unapambana na hii game. Venta kuna pambana hii game. Ima mama mikutano kucheza mipira na mani unaipatia sasa gani? Mimi. Ima football unavarafanya. Nzuri ni upendo na furahi. Unaona tuko na wasanii wenzangu. Kwanza kitu cha kwanza na furahi, na furahi support. Kuona tuko wengi, bakunywa, bakula, kuingo bar, kuliko tunasanga. Unasikia kama na nyimbo kwa na plane ya Mnyarwanda, Samoe. Acha wewe DJ Hindura Shira. Unasikia kama na nyimbo sio za hapa na ndio mnataka kucheza match. Hao ni ujumbe uliwapiga, mliwafunga arele tour. Akiwaachu. Bidondo, sabona bishukuriaje hivi. Ilikuwa gani ombi lenu kumbasha na DJ kandi bariko barabisubiramo. Okay. Abaririmvyi turinganga 30. Vraiment bariko barashira ndirimbo z'abanyamahanga, c'est pas bien. Okay. Wakipire ba DJ bose bahindi. Okay. Iyi question ndashobora kubisubiramo. Okay. Lolilo ari ngaha ba Masterland bande ba Bidondo bande turiko turumviriza ndirimbo z'abanyamahanga, c'est pas bien. C'est pas bien. Ça. Abo se dufise mandirimbo. Nete flash. Urasaho kaje nyimbo za inje. Sasa Bidondo. Oya, shaka kubivu. Ngoja eh. Oya, sipende. Sasa Bidondo mimi kwa na swali lingine limoya. Kipindi chenu kile, wakati mnafafama malenda manini. Aba DJ jaji mezego. Ukiingia mboate ni mimi. Eh, ba DJ itaji. Bako DJ mwentapiga anze kubadilisha hapa na kofu. Uko unavisikia? Eh, ba anze. Au unavisikia? Eh. Anze wako wanapiga zaidi chukari hata DJ. Si amalizana Bidondo matamu ni wewe wewe na yeye mwe vipi za mazara? Kamate flash. Flash. Aya sasa flash tushamaliza. Mwambie ule chauffeur wangu anipe flash yake. Sasa unasikiaje wako anacheza nyimbo zingine sio za kwenu za banyamahanga na ndio mnaweza kucheza. Hao ndio asira ili wakamate. Eh bwana, merci nishaongea.